kitu ingine mnafaa kwa about options. Options ni zile njia ambazo umepatiwa hili uweze kuelezea ama uweze kuelewa parapara vile inafaa iende. Hapa kwa hii meza tuko na parapara aina tatu. Kuna parapara moja inaitwa major road, hiyo iko na lanes 4. Kuna yenye inaitwa minor road iko na lanes 3. Kuna yenye inaitwa two way traffic iko na lanes 2. So ukiangalia hii meza vile iko hivi, tukianza na hii minor road, ukiangalia iko na lane vile zimechorwa. Iko na lane ya kwanza, ya pili na ya tatu. These lanes we always count from the left to the right because the rule of the road in Kenya inasemanga you always keep left. Kwa hivyo ukiangalia hapa hii ndio lane number 1, lane number 2, lane number 3. Now kuna chile tunasemanga options. Options ni directions yenye umepatiwa ili uweze kutumia sikupeleka pahali umetumwa uende. Lane ya kwanza imepangwa 2, hii lane imepangwa 1, hii lane imepangwa 2, lakini zile options ziko kwa hiyo lane ni mingi. Now we say hii barabara inatongwa minor road iko na formula yake ambao ni 215. 215 ni kumaanisha kwamba hapa iko na options 2, hapa iko na options 1 na hapa iko na options 5. So the word option ni direction. Sasa nimepatiwa ili uweze kutumia sikupeleke pahali unafaa kwenda. Tukuta kwa hii barabara inaitwa major road iko na lanes 4 and I free say it that we count lanes kutoka left tukieleka on your right. Lane ya kwanza iko na options 2, lane ya pili iko na option 1, lane ya tatu iko na options 2, lane ya 4 iko na options 4. Na vile nimesema options ni njia ambazo zinakupeleka pahali ambapo unafaa kwenda. Na vile iko na lanes 4 hivyo, ukitoka lane ya kwanza roundabout iko na lanes 4. Kwa hivyo kutoka ya kwanza unaingia ya kwanza, ya pili unaingia ya pili, ya tatu unaingia ya tatu, ya nne unaingia lane ya 4. Lazima ufuatanize vile hizo lane zinafaa kupelekana. So tuko na formula ya 2124 na hapa ni 215. Ingine ya mwisho tuko nayo kwa hii meza ni hii, tunasemanga ni ya 212. Hiyo ni ile magari zinatoka on the roundabout zikielekea kwa parapara inaitwa two way traffic. So here we have 2, here we have 1, here we have 2. So tuko na formula ina tatu kwa hii meza. Ya kwanza nimesema ni gani? Inaitwa formula yake inaitwa formula yake ni gani? Formula yake ni gani? Formula yake ni gani? 215. Kuna major road. Nani anajua formula ya major road? Tunaweza ni gani? 2124. Ni 2124. Hiyo ndio formula ya hizo barabara zote. Kwa hivyo tukizama about the options ni zile direction ambazo tunafaa kutumia tukiendeza gari zetu hapa kwa barabara. Now, kuna ile kitu tunasemanga tunafanyanga makosa tukisa ingia kwa roundabout. Hii roundabout vile kwa hivi tunasemanga iko na makosa aina 4. Kosa la kwanza tunasema ni joining the roundabout using the wrong lane. Joining the roundabout using the wrong lane. Kwa hivyo ukiwa hapa hivi kama uko lane yako ya 3, haufai kuingia lane yako ya 4. Unafaa uingie lane ya 3 kulingana na mahali umetoka. That's the first mistake. Ingine tunasema ni changing lanes on the roundabout. Haufai kuenda kama unabadiliza lanes zako on the roundabout. As long as uko lane number 3, keep on your lane. Makosa ingine ni leaving the roundabout using the wrong lane. Kama uko lane ya 3, ukienda kutoka, ufai kutokezea lane ya 2, unafaa utokezea lane yako ya 3 mahali umetoka. Makosa ya mwisho tunasema ni observing traffic from the opposite direction. Observing traffic from the opposite direction ni kumaanisha kwamba wakati uko hapa hivi, ufai kuangalia upande wako wa left, unafaa kuangalia upande wako wa right. Wakati watu naenda kutina on the roundabout, make sure you observe traffic from the right side, not on the left side. Hiyo ndio makosa ufai kufanya ukisaingia kwa roundabout. Kwanza la kwanza nimesema ni observing traffic from the opposite direction, kuangalia magari kutoka mkono ambao haifai. Number 2 ni kuingia on the roundabout using the wrong lane. Yani unaingia kwa roundabout lane yenye si yako na lane yenye umetoka. Ya tatu ni kubadiliza lanes on the roundabout. No changing lanes on the roundabout. And the last one is leaving the roundabout using the wrong lane. Hufai kutokea lane yenye si yako ukisatoka kwa roundabout. Wakati unataka kuendeza gari yako kwa hii meza, lazima kitu ya kwanza uweze kuelewa unaenda wapi.
unafaa kujua ni line gani unafaa kutumia na ni line gani unafaa kutumia. Hiyo ndo tunasema about options, about direction. Lazima uingie line yenye itakupeleka pahali umeambiwa uende. Kwa hivyo wakati unaendesha gari yako hapa, ukisasetiwa swali mahali, unaambiwa gari fulani peleka pahali fulani. Tuseme kama hii gari ni kuambie sasa, hii gari toka hapa iende nyuma ya hii. Kitu ya kwanza lazima upige mahesabu. Ndafanyaje hii gari niondoe hapa ili nifike nyuma ya hii? Kitu ya kwanza lazima ujue uko leni ya 3 na hii gari iko leni ya 3. Kwa hivyo lazima utoke leni ya 3 uingie leni ya 3 ili utembee vizuri uende kutokezea leni ya 3. No changing of lanes ukisaingia kwa roundabout. Lazima ufuatanize vile zinafaa kupelekwa. Haya, nikikwambia utoe gari hapa upeleke nyuma ya hii, unafaa upeleke aje? Kitu cha kwanza lazima uangalie vizuri. Unahesabu lanes zako kutoka lane ya kwanza uko lane ya 3. Be on the roundabout, you count lanes vizuri uko lane ya 3, then uende kutokezea lane ya 3 pahali panafaa kutokezea. So utaingia lane ya 3, uingie ya 3 hivyo, mahali unaenda kutokezea, utatokelezea lane ya 3 na utakuwa uko nyuma yake. Na kutoka hapo kama unataka kuchange lane, uende hizo lane zingine, lazima uhakikishe umetoka kwa white continuous line, ufike kwa broken, ndio uanze kuchange lane zako, uende pahali ambapo ulikuwa unataka kuenda.